Okay, kwa nini? Yeah, funga tu macho dakika moja. Ai? Usifunge tu macho. Sasa acha ni. Alafu nipe mkono. Oh. Usifunge macho. Ndio basi nimefunga. Fanya haraka basi. Ai, umefunga macho kweli hata umeshaona. Wow, babe. Kai. Look at babe things. Hey, Pima makofi kwa wewe kijana unatatisa sana Tawira Mimi ni msekuri ya Belanganya sita kutoka kule Sumbawanga Karibu sana Kuna tatizo gani? Kavisuri. Una tatizo gani? Babu. Ndio. Babu, kazi zangu zote zimesimama. Kazi zako zote zimesimama. Nenda utafute pesa kwanza. Uweke kwa wazee, ndio wazee kuangalia njia zako. Ulete hapa haraka. Pesa yenye uko na weka hapo. Natakikana wazee kuangalia sasa. Weka kwa hiyo mkono. Piga makofi haraka. Acha nikuite mababu. Karibuni. Baba, mimi mwangu na iko bila ya sasa. Kutoka kula sasa baba. Wala mtu unataka hela. Yeye ndiye akipanga kulata. Mimi na yeye tumesikia. Nimesikia kilio yako, nimesikia unataka pesa. Unataka biashara zako. Sifungo limesikiwe ukiwe na pesa kwa kazi zako. Mama nisa unataka utajiri. Ninaona hapa kuna mzee mmoja kule nyumbani pale umetoka. Jina lake iko hapa. Mzee ni kama alikuharibu sana. Alikuharibu na maji ya mtoni, maji ambayo yanateremka. Huyo mzee alipokuharibu, mababu na shamba alikuharibu na akatupa vitu zako. Kwa hivyo pesa zako ambayo unayopata, zote zinateremka na maji, ni ukweli ama uongo?
Inatakikana urudi nyumbani pale uliotoka. Inatakikana maji ya mtoni na kuku. Ukishaleta na uleta na 10,000 hapa, naonekana kama itakutengenezea mali na utakuwa na pesa. Umesikia kijana? Sasa babu. Ndio. Kwanza hiyo muda wote nimekuwa nikikupa, sasa hii hata kazi imekuwa chini, hata hiyo kupata 10,000 wateja sioni. Nenda uchukue maji ya mtoni ukuje nayo, na ukishachukua maji ya mtoni na ukuje na mayai tatu. Kisha kuja na mayai tatu, nitakutengenezea kasi na utaona. Na babu? Ndio. Unafikiri huyu babu, baba mwenye aliharibu mkono wangu, unafikiria ni mgani? Jina lake ni Wanyonyi. Eh? Jina lake ni Wanyonyi. Kiwa unataka tumuue, tunaweza muua sahii. Eh? Tunaweza muua. Sisi hatuchesange na watu. Ninaonyeshwa hapa na mababu sasa hivi. Hapo kwa ploti yako ninaona kuna tatizo. Na kuna mzee mmoja ninaona kaa hapa anaitwa Mbeche. Huyo mzee ni mgonjwa sana na nimejua venye naweza mtibu. Ni ukweli. Mgonjwa kabisa na rafiki yangu kabisa. Na huyo bwana chaboi anaomba mjie chababu yeye ni mtoto. Huyo msae, kuna mama mmoja alimharibu na akamwendea kwa mganga. Huyo mama alitumia vitu zingine ambaye sielewekani na akampeleka huyo msae chini ya bahari. Nimeiona hapa sasa hivi. Na wazee naweza msaidia. Na hiyo kwa ploti yako, nimeona kuna tatizo. Hata wateja upati. Hiyo ni ukweli, ni ukweli. Utafute mchanga kwa hiyo ploti ulete. Na huyo msae uangalie venye unaweza msaidia haraka. Ndio uone mkono wa babu. Sema mambo za kusa mwiso. Thank you.
nikuwa related nayo kama huu jamaa najinyonga na kufa kwa nini sasa jamaa huu jamaa ukipeleka game park kwa nyama wote wanakimbia wanamwacha acha hiyo wewe una vile umevaa unatusi mwenzako mimi najua kuna wale kuna wenzenye wao unasema hata anashangaa nikaa naongea peke yangu sasa ni kaenda kupalilia nduma huko tai kuondoa not tai wang chan chan gotano hebu tuende haraka tuende oya bana hebu tuhakikishe bwana wewe unajua tumetuchelewesha huko hebu tuende wewe bwana mimi sijatembea na nyinyi bwana acha mama sasa huko na sisi bwana hebu tuende ah wewe sikai kwa nani ndio kulazimisha hata chumi ya Kenya huwa inaendelea bila wewe kwenda Umeshinda aje Kyle? Nimeshinda mando nimeamka. Ndio nimeamka sasa inaenda job. Sijui nianze aje. Kyle si nini? Sijui tunaweza fanya aje. Ongea haraka, kitime ni mbaya nimechelewa. Nimekuuliza kama afande unajua nyinyi ni utumishi kwa wote. Eh sisi tumeisha kwa kweli. Lakini ile kitu hiko unatafuta mzembeje? Eh mzembeje ninatafuta kwake. Unazijua? Okay, unajua sisi kila kitu tunatulizanga lakini huyo namjua. Kuna wakati tulikata niliitwa kwa ofisi yake. Nikaenda hapo kufanya kitu inaitwa nini? Evidence. Nikaona yeye bata kidogo kidogo nikashuku huyo ni corona. Eh unataka kwenda huko? Pole. Ni corona? Eh? Sasa huko atukubali mtu yote kwenda huko sababu ndio serikali tuna kitu tunafanya kama evidence okay sasa wako tutakwenda kumuona itabidi sasa wewe ujitunge kabisa eh sijui nikwambie sahihi ama nitakwa ama nitatumana nini yeye unataka kuniambia acha nitoe hii mask ndio nikuone vizuri mimi unajua msee wananishangaza eh yeah. Anyway tumuongoje tu lakini huyu mwenye leo ako naye ameweza batana wataizana naye kweli kuzumsemi huwa ananishangaza kila siku anabadilisha bana tu na fomu yake ni gani fomu ya zii ona hata ni kama anamsalimia tu au anaanga kitu lakini sitakuacha bure kuna kitu niko nayo tamu nini hiyo nataka nikuachie unaniamini ama unaonanga ni kama anaweza kuwekea sumu wewe na kunangu unakaa na jokes mingi hapana nana ni wasalamu tu na natuma. Naenda. Ah mimi mzee sijaimpenda. Sijaimpenda tu from the first. Leo jana kwanga mori wangu but sijaimpenda mimi. Hapana kwanga na mboya mbesa nashika. Kabisa. Nini sio nipatie niende. Unjua kuna file nyingine nafaa kupeleka sasa. Soma tu imetoka wapi? Soma imetoka wapi? Dairyland. Soma kwa nguvu imetoka wapi? Eh kwa nataka ni shout juu ya chocolate. Dairyland. Wacha ni kuanjisha alafu ni kuambie hii ni kiti naonja aje. Na usiambia wasichana kwa hii kijiji atinapeana anga nini. Wote watakwama kwangu. Onja hiyo kitu. Acha nitakula tu ibadai lakini asanti. Ama utatupa. Siwezi tupa, mbona nitupe. Lakini unajua sikuamini, sijiona umejifungulia hapa. Tafadhali usitangaze nilikupea kitu kama wanawake wote watakufamilia kwa. Unajifungulia hapa. Sikuamini, maybe kuna kitu umeweka lakini acha mimi yake. Si nitakula hivyo nikienda job. Sawa, asante. Kyle bye. Asante, acha mimi nikimbie job. Kyle bye. Bye Kyle. Kyle bye. Eh, sawa bye. Eh. Ah, agure. Upo umeenda? Eh, sababu siki lakini tunaita serikali, okay? Sawa. Anaishi wapi? Utaita jamaa kuna jua utapata ndio jamaa yake lakini ile kitu mimi najua utafanya please usiende huko haraka sababu ni mtu najua sasa hii serikali ikubali kutembelea mtu yote sawa serikali ikubali hiyo ni mimi najua ukishaniambia nizunge kabisa okay iko sawa najua nitajifunga nizunge kabisa sawa sana ah niaje kiloba huko ni wewe siku mingi bwana ai mimi niko bwana Hata wajua mimi nimepotea. Ai lakini kwa sababu ya hali ya dunia. Kwa sababu hizi corona imetupoteza. Maisha ni mbaya. Alafu sasa. So hey, naona siku hizi umeng'ara uko smart bwana. Sasa nilikuwa naulizia afande kwa mbeche. Wajua mbeche nimemkawia sana rafiki yangu kwa dhati. Sasa mimi nimekupata ni kama Mungu tu. Sasa kwenye venye unajua unazanipeleka. Unajua shida mbeche ni madharau. Waje. Thank you.
nasikia joto. Joto iko mingi. Hmm? Koti yangu wacha kaa hapa. Haya. Hii. Mm, alafu niambie. Baba wewe pia ulikuwa ukisoma sana kichwa inakuuma. E kichwa unajua wewe ni binadamu. Lazima ikuume. Ndio maana yake wanasemanga break lazima mtoto akue na break huko shule. Ndio maana mama alikuwa anasema nimefuta tabia yako, si ndio? Tabia gani? Ya ukisoma sana kichwa inakuuma. Eh. Hey. Lazima kichwa ikuume. Unajua nini? Nakwambia ukweli. Unajaribu kuniambia na mimi nikaenda saa hii kuna vinyo naweza nifukuza. Maybe kama roho yako unajua mtu ukiwa mgonjwa akili yako wangi inaruka pia unaweza kuwa umechanganyikiwa unajua hivyo. Kwani ni mgonjwa hali ya matuti? Eh, alikuwa tu amebebwa. Kwaja. Kwa hivyo huyu afisa ni danganyi? Ofisa kama amekueleza ni kweli. Eh, iko hivyo. Lakini unajua kwake pejaliamia juzi. Sako tu kwa hiyo piloti zangu tu hizo. Oh, zile piloti zangu za mtawa saba. Eh, hizo. Oh, aliamia mtawa saba. Ah, hapo tu ndio. Zimeleke basi lawa bwana. Hii ndio wangu bwana, nimeleke. Ama mimi niko. Sawa, sasa nimeleke tu tawala. Lakini angalau angalau twende tuone sawa sana. Yaani Mungu tu ready and black hapa waitaji sawa sasa. Hii ndio black red. Hii ndio kama hiyo. Hii ndio niko nikatisha. Ah. Fika choko kigafla pum. Eh. Hmm? Sijui tu umetoka wapi. Na watu hodi pia. Ingia. Okay. Yes, come in. Hai. Na wewe njoo kama njoo mara. Hii ni nyumba ya mbecho. Acha kwanza nipitie tu hapa. Ndio. Nikae wapi? Hai. Mbeche. Na huyu mbeche mwenye hapo anajua hata hakuwa anaelewa chochote kwa darasa. Sasa hivi hii TV hapa ndio unaona Raila. Raila live full. Akitoa speech Dubai. Mango wa Momera, saa hii sasa muweka tu tena loka. Du, du, du. Ay! Sasa, ugari mnakulia hapa. Nyalibeja beka sumu. Ay! Mbeche. Mbako umepanda matunda kwa nyumba ba. Ebu kuja hapa, kuja unipige picha. Kuja. Kuja unipige picha. Yes. Kijana. Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja unipige picha. Kwanza hii inakaa inafanya. Jadu mwetulia, wetulia, miaka imesonga. Unaweza kufa ukiongea hapa. Unaweza jinyonga hapo na hewa yako. Unashikaje simu yangu? Unashika. Kuja. Bi bigo picha. Bi. Baba, nini? Huyu anataka nini? Sijui, mimi amefika hapa. Kwanza nani amekupatia ruhusa kwanza kwa nyumba? Before nifike kanini? Hii picha kwanza napiga hapa naweka Facebook. Walai watoshaga hata nyamaza. Si upige picha kwa nyumba yako. Nini mimi niko na nyumba hii Nairobi. Hauna nyumba. Hii nyumba yenu ndio na post ni yangu. Hauna nyumba. Kwanza acha nivaa koti ya babako. Stosha hiyo koti. Stosha baba. Stosha. Sasa unipige picha. Waganga wa ushago watakufa. Waganga au wachaga wataona moto. Kwanza naandika asante Mungu kwa kuniweka na hii maisha. Akiwa waganga wa ushago kitu picha natoka kupost sasa hii. Kwanza nimetembea na brother. Agure. Eh hey, yes madam. Agure kuna cha hapa hizi kosa chakula. Agure mbeche. Siku hizi kamezeeka bwana. Kwanza hata yeye ndio ndugu yangu sasa. Mimi sikutaki. Ngoja maji ya tajiri. Hii ndio ile person nilikuwa nasikianga. Agure shikilia bedpin bwana. Babu kuto lewa. Yaani wall to wall screen. Hey, sema kwa dada. Safi. Uni nani waki? Baba yako aongee wewe ndio unaongea. Baba waki olewe. Mwambie tu mbona. Tafadhali tombo kwa mimi. Tafadhali gani? Tombo kwa mimi. Sisi tunaonanga umoto wakiweka. Weka tu watu wanawekanga, weka tu. Hao watu wana. Tuini ungu kwa. Hao watu wanaringa bwana. Hii socks inafaa inuke next week bwana. Wewe umeanza kusikia harufu sahihi. Ah. Si wapi watu watoke nje? Sasa msichana wangu tafadhali. Sijui hawa vijana wametoka wapi. Wewe unawajua? Au wanakuchua aje? Juu ya pesa. Leta hiyo simu iko hapo nifinye. Hata kalamu iko hapo.
Na simu iko na letters mingi. Nakaa aje bro? Mimi ndo niko smart na hiyo letter. Mimi ndo nitakaa nayo smart. Kodi ya tajiri. Nilikwambia kodi ya dumu pekee aliendelea. Ona tu msichana. Awali wale baba zao walisoma mapema. Mama wewe usirudikata kusoma. Aya guru wado wa. Ebu ona tu msichana yake bwana. Sasa imagine mimi ndo naenda kumuoa. Yaani kwa tajiri hata nzi ni warembo bwana. Hata kuonekana ni ngumu. Vile yao kuonekana ni tu TV yake hapa. Wall to wall screen. Hapa anaona tu Raila live and direct. Wacha hata kuona Raila live and direct. Hapa anaona mpaka kiatu ya interviewer. Kitu so. Sakuna heshima hata moja. Wa? Na huyu jamaa ni nzuri. Huyu jamaa hakuwa anaelewa hata chochote kwa darasa. Si ulikuwa unasema kuwa na kukopi. Si ndio? Sasa ujinga yake unaona ujinga yako ndio inamfanya ako hivi. Ona tu sasa pale. Hino microwave, hini microwave. Hini microwave. Leto kikombe ba, hini microwave. Hini microwave. Fasta bwana. Microwave. Lafu kuna tisu. Tuke ni inje. Toka, wewe, toka inje. Wa tafadhali, vijana. Inafinywa na remote bwana. Kujeni mkae chini. Inafinywa na remote. Nawaitishia strongi mkunywe. Mzee utakufa bwana, miaka imesonga. Yaani tukunywe strong tea pale chini tena tukunywe strong tea hapa. Agure. Na kwani umetoa pesa? Hapana bwana, ndani. Wewe sababu hata wewe ukipiga unaona kiezana. Fanya hivi. Hii nyumba haiwezi kukosa unga. Tafuta unga, nitafute mwiko. Sawa sawa. Wewe, unajua sisi tumezaa unga inakanga chini ya kitanda ama chini ya kiti. Msipite huko mabomu. Hawa haiwezi kosa. Dadu hapo tunapika. Wapende wasipende hapa ndio tunapika. Kama ni hivyo. Children. Nyonya, hawa baba wanakaa chini. Tumezaa kukaa chini mpaka tukachoka bwana. Agure. Tafuta unga juu, nitafute mwiko huko. Ugali. By the way, unajua ushago tunakanga unga chini ya kitanda, si ndio? Unga iko hapa juu. Wewe, kuja. Baba. Agure tu. Kijana. Agure. Umepata? Ni kama wana, ama twende tushage nyingine tulete, si ndio? Ni nini hapa tunaweza enda nayo maana? Twende na rufu ya hii. Bala haezi kosa chai. Chai. Tumwachie koti yake. Hii koti haina kitu. Haezi kosa. Na anakupapasa, badala kupige. Msiwahi rudi hapa tena. Una kwa sasa Mbeche, niko na yule daktari, juu ya madaktari, nyuma madaktari, mbele madaktari. Anaitwa Abdul Rama kutoka Uganda. Ni bora uende uweke mambo yako kwa Mungu. This one is yours. Wait. Yes. Unaona vile mumekuja? Yes. Sitaki hata maji mkunywe, hata chai yangu wache irudi, rudisha chai. Sasa wakina nani watakunywa chai? Hata siko. Ndio huyu uchoyo yako. Enda kwa Abdul Maria hizo akupatie chai huko.